mtazamaji na msikilizaji wa Pure Africa Radio, popote unapotusikiliza na popote unapotutazama. Leo tena tumepata fursa kama kawaida tulivyokuwa tumeendeleza sehemu ya kwanza ya kuweza kufuatia zoezi nzima ya kuweza kuchukua vijana wenu ambao tulikuwa pamoja na mkuu na kaweza kuzungumzia mengi kuhusu hili swala. Na leo tuko pamoja naye. Labda nimpe fursa kuweza kujitambulisha, unaitwa nani na kisha tuambie siku ya leo tuko maeneo gani na tunafanya nini. Kwa majina naitwa Lieutenant Kanali Daniel Baraza. Mimi ni the senior recruiting officer katika e-recruitment center. Niliweza kuanza recruitment katika sehemu hii. Tulianza sehemu ya Kegonga, tukaenda Ntimaru, kisha tukakuja Kehancha, na leo sasa tuko hapa Mabera. Kwa hii shughuli ambayo umeendesha katika maeneo manne ya Kuria, nadhania kuna utofauti ambao umeuona na kuna uzito ambao umekutana nao. Labda ni maeneo gani iliyokupa uwepesi wa kazi zaidi? Ningesema kwamba kulingana na vile tulifanya hili zoezi, sehemu zote nne zoezi zilienda kwa utaratibu. Ijapokuwa kulikuwa na changamoto kidogo sehemu ya Kehancha, lakini nashukuru wananchi wote kwamba waliweza kucooperate na kuweza kutusupport wakati tunaendelea na hili zoezi la usajili. Sasa tuko katika maeneo ya Mabera. Naomba leo ukaweza kutupa takwimu ya namba ya watu ambao umeweza kuwapata. Ulikuwa na idadi ya watu wangapi walioweza kufika na umeweza kuchuja wangapi ambao umebaki nao? Hapa sehemu ya Mabera nilipokuja asubuhi nilipata takriban ya watarajiwa makurutu karibu 300. Na kwa ile sehemu ya kukagua stakabadhi zao na kuweza kuingiza through ile procedure yote, tuliweza kubaki na wachache ambao walienda mpaka mwisho. Na sasa vile tunavyoendelea, wale ambao wamefuzu wanaendelea kupitia ile sehemu ya mwisho kabisa ndio tuweze kukamilisha hili zoezi. Labda hadi hapo kwenye tunaona wamefikia hapo, au ni wenye watakuwa wamefuzu kupata nafasi, ama bado tutarajie kuna wengine ambao wanaweza wakarejeshwa nyumbani? Kulingana na ule utaratibu ambao tumefuata, hapa ni kama tumefika kile kiwango cha mwisho kabisa. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba ile wale wachache ambao wamebaki, wao ndio tutaweza kusonga mbele nao kumalizia hili zoezi. Na labda mtu akibahatika akasonga mbele kutoka hapa, je, kuna kitu kinaweza kikamrudisha kutoka pale mbele? Kulingana na ule utaratibu, especially upande wa afya medically, kuna sehemu tofauti tofauti ambayo itaenda kurudiwa tena wakati wana report kwa training. So iwapo hataweza timiza yale matarajiwa, then anaweza rudishwa kwa ile sehemu nyingine. Lakini wakati nimekuwa nikiongea na wao katika kila recruitment center, nimewahimiza waende wahakikishe wanajitunza, wahakikishe wanajiondoa katika zile sehemu ambazo zinahatarisha hali yao ya kiafya, ambao inaweza waumiza iweze kuwakosesha hiyo nafasi wakati wa mbele. So kuna nafasi mbili ambazo ziko mbele ambazo pia wanaenda kuzipitia. Bado kuna ukaguzi fulani utafanywa kule mbele kudhibitisha ile procedure yote ambayo tumepitia hapa. Kwa mwananchi anayekutazama, kama kawaida kumekuwa na fikra kwamba hata kama hakufaulu kuchukuliwa hapa, huenda huko mbele anaweza kasaidika kuchomekwa sehemu fulani. Labda kuna tazamio hilo linaweza likatokea? Ningependa kuhimiza wananchi kwamba wakati tumemaliza recruitment kwa station kama hii, huo ndio mwisho wa recruitment. Kwa mfano hapa Mabera, hakuna recruitment ingine itafanyika kwa niaba ya Mabera. Kwa hivyo mwananchi hasitapeliwe kwamba atapewa nafasi kule mbele. Wakati tumemaliza hapa, wale ambao wamechukuliwa ndio wataweza kuripoti kule kwenye mafunzo, na wakiwa tatimi, ikiwa watapitia ile ukaguzi na waweza kufaulu, then wataendelea na training. Lakini hakuna nafasi nyingine ambayo inaenda kupeanwa kule mbele. Labda neno lako kwa ajili ya mtazamaji la mwisho? Neno langu la mwisho kwa mtazamaji, ningependa kuwashukuru sana wananchi wa hapa Mabera na zile sehemu zingine zote ambazo tumepitia, the cooperation ambayo umetupatia, na shukuru sana, na nazidi tu kuwahimiza kwamba hili zoezi la uchaguzi wa makurutu watarajiwa ni bure, na ni bure kwa kila mwananchi. Mtu yoyote asikutapeli ya kwamba atakupatia nafasi baada ya tukio kama hili. Asante sana. Asante sana.